Kauli hiyo imetolewa na afisa kutoka mamlaka ya kudhibiti dawa ya kulevya wakati walipokuwa wakitoa elimu ya athari ya madawa ya kulevya huko katika bandari ya Wete. Afisa kutoka mamlaka ya kudhibiti madawa ya kulevya wilaya ya Chake Chake, Ahmed Hamisi Kombo, amesema wapo baadhi ya abiria hutumia usafiri wa bahari kwa maendeleo endelevu, ila wapo baadhi ya wengine hutumia kwa njia zisizokuwa nzuri kwa kupenyeza madawa. Kuwa waangalifu katika ubebaji wa mizigo, kwa sababu wasafirishaji wa dawa za kulevya wanawatumia wao kuitoa pointi moja dawa hiyo kwenda pointi nyingine. Wito wangu kwa mapota, wawe na tahadhari wanapobeba mzigo wa mteja yoyote, kwanza kufahamu ikiwemo namba ya simu ya huyo mteja ambaye anambebea mzigo, ili hata akikamatwa yeye na mzigo huo aweze kubainisha mhusika mkuu wa mzigo huo. Vinginevyo atakuwa yeye ni mhusika mkuu, kwa sababu lakini ni mzigo gani anabeba? Katika abiria ambao wanatumia usafiri huu wa maji na usafiri mwingine, wako abiria ambao wanatumia njia hii kwa uhalali, lakini wapo ambao wanatumia kwa njia mbaya kwa kukusudia kusafirisha dawa za kulevya na hatimaye kuipata jamii, kufikia kwa jamii, na jamii hiyo ikawa na sababu mbalimbali zinazopelekea kuvunjika kwa maadili katika jamii zetu. Kwa upande wake, mkuu wa bandari ya Wete Yusuf Khamis Omari ameshukuru taasisi ya mamlaka ya kudhibiti dawa ya kulevya Zanzibar kwa kufika katika bandari ya Wete kwa kuwapatia elimu inayohusiana na athari ya madawa ya kulevya kwa wadau wanaotumia bandari hiyo. Nashukuru, itawasaidia sana wadau wangu na wafanyakazi wangu kuenda kudhibiti hili janga ili lisitokee athari kama zinapotokea athari nyingine. Akizungumza kwa niaba ya wachukuzi wenzake wa bandari ya Wete, mwenyekiti wa Kopa Angel SACCOS Juma Hemed Mohamed wameahidi kutoa mashirikiano kwa taasisi hiyo ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza. Naamini itakuwa ni elimu tosha kwetu sisi na kwa kila mmoja kuchukua wajibu wake, kama sisi viongozi na hata nini na wafanyakazi wetu wote wameshtuka, na sisi tuko pamoja saizi pamoja kuisapoti jumuiya, taasisi iliyokuja kuifanyia kazi ili swala, kwa sababu hili swala kama alivyosema si la mmoja, si la mtu mmoja mmoja, ni la jamii, na sote jamii tuijua, tuna watoto, tuna kila kitu, watoto, familia za tutegemea kwetu. Kwa hiyo kuanza hii leo, na siku zote tulikuwa na masuala yao, lakini leo tutaendelea zaidi, kwamba tayari swala kama hili hatuwezi kulifumbia macho kwa mtu yote, hatutomwonea mtu haya wakati wote. Kiripoti kutoka Kisiwani Pemba, mimi Maulid Hamisi.